the best melody. Baada ya kimekelefu cha corona, sasa shangwe zinazaliwa upya ndani ya Kibaigwa Town. Kwa mara ya kwanza, B-Sound Entertainment inakuletea show kali kutoka kwa Mashauzi Classic Band. Mashauzi Classic Band. Chini ya Isha Mashauzi, ndani ya Maisha Plus Kibaigwa, siku ya Jumanne ya tarehe 7 mwezi wa 7, 77 day, kuanzia saa 2 kamili usiku mpaka kuchea. Kiingilio cha shilingi 5000 tu mlangoni. Unaanzaje kukosa? Show hii imedhaminiwa na Njwanga Cable, Sammy Studio, Palace Lodge na Safari Drinks.